In other news, traders in Muthurwa market are in fear of losing businesses over poor waste management. The traders claim uncollected garbage is keeping off clients from the trading center. The garbage is blocking a section of the road to the market. The traders now want the county government to quickly address the issue of garbage collection in and around the market and save them from losing their source of livelihood. Ili soko yetu ikuwe mzuri. Kwa sababu saa hii tunaogopa kunaweza kuwa na kolera. Hivi karibuni kolera inaweza tangazwa hapa Muthurwa. Kwa sababu ya ile uchafu iko hapa, ukiangalia cabbage mahali zinauziwa wadudu wanatembea baka hapo. Tunaomba tu wao wanatuletea magari ya kubeba kila siku. Juu ikikaa siku mbili siku tatu, hii soko ikiwa kubwa namna hii inafanyaga inajaa. Obiretu tunaomba gavana wetu, tunampenda sana Sakaja. Tafadhali asikie kilio yetu. Hapa watu hata wameanza kugojeka.